Mazoezi Chase katika uwanja wa Stamford Bridge. Yes. Kiwanja ambacho kina historia kubwa. Yes. Kiwanja ambacho wamepita kina Andriy Shevchenko. Yes. Wamepita kina Michael Essien. Yes. Wamepita kina Frank Lampard, kina Didier Drogba. Yes. Wewe umekanyaga pale. Yes. Na sio pale tu, umeenda mpaka Birmingham City. Yes. Macdons, Colchester. Nataka tujue safari yako kutoka Tanzania kwenda. Mimi nilikwenda kimasomo. Ulienda kimasomo? London. Kwenda kimasomo London. Yes, kwenda kimasomo London. Baadaye nilikuwa na kipaji sana mimi, umenipata, as a goalkeeper, kwa sababu hata shuleni nilikuwa nimetoka shule moja tu Popat Lal. Ambaye pale nilikuwepo na pale ndo kosti walinichukua, na alinichukua pale alikuwa Joseph Lazaro. Joseph Lazaro, kocha saidizi wa kosti wa sasa hivi Union, ambaye yeye ndiye alikuwa kocha wa timu ya shule kwa Popat Lal. Mimi kwa Dakiel timu ya shule. Ya timu ya shule. Ndio pale nikaanza dakadaka, nikaanza njoo kosti. Ndio akanipeleka kosti. Ndio pale kosti pale ndio nilikuwa. Kosti ilikuwa na kina nani wakati huo? Hapo walikuwa po wengi, kulikuwa po na nani, marehemu nani, Zakaria Kinanda. Zakaria Kinanda. Alikuwa pale kipindi hicho. Mwingine nani? Alikuwa po Mwarami Muhammad Shilton. Mwarami Muhammad Shilton. Huyo hapo. Kulikuwa na wachezaji kama Karimu Adingoka. Sijui kama namkumbuka. Kulikuwa wachezaji kama Deo Masanja, alicheza mpaka Simba huyo namba 3. Namba fullback ya kushoto ambao ya Simba zamani. Tunamuita Mboma. Sisi hapa. Wachezaji kama Sadik Nasor, umeona, kuna goalkeeper fulani akisema yeye kidogo aliondoka wakati mimi niko pale, alikuwa na Simba huyo, alikuwa anaitwa nani, bonge hivi alikuwa bonge bonge. Juma Mgunda ilikuwaje? Mgunda alikuwa kocha pale, alikuwa kocha wa Coast Union. Wakati kwa Mgunda kakutrain wewe? Kanitrain mimi. Nilikuwa na yangu ilikuwa ndogo sana, around 14 15 nilikuwa pale.